السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وأنزل الحمد لله رب العالمين، لئن شكرت لأزيدنكم، وبارك الله في حياتكم وفي حياة الجميع، آمين يا رب العالمين. أما الشيخ جمال إمامنا الشيخويته كان زيادة كما من المشايخ والأبوية الدكتور الرحمن، طبعا سيسي ليس مشايخ، نسيسي مش سيسي كما قسم الله سبحانه وتعالى، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. لهذا مشانا سيسي نجيني دائما نبدا بزقوزة بزقوزة هايا kwamba visiwa viwili hivi Zanzibar na Pemba, hii toka mali yangu na ishakwa naweza nyinyi mkaiwafya, havijajulikana duniani visiwa hivi isipokuwa kwa heshima na adabu walikuwa nazo kabla ya ilmu. Na shekhe wetu yuko hapa, ikiwa kuna ghalati ya haya maneno basi atamkosoa, wala sio ni tabu kukosolewa, kwani kukosolewa si aibu, lakini kuendelea kufanya makosa kama alivyosema Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, kufanya maasi ma mushkila, lakini mushkila tistamiru fi maasi, yani kufanya maasi la budda linsan kukosa, kullu bani adam khata, hakuna binadamu alikuwa hakosi, lakini kustamiru kuendelea na yale makosa. Kwa hivyo visiwa viwili hivi kabla hatujaanza muhadhara vilikuwa vimejulikana kwanza kwa heshima na adab, na Rasul sallallahu alayhi wasallam sadiq al-masduq rahmatun lil alamin rahmatul muhda sallallahu alayhi wasallam anasema adaba li rabbi fa ahsan ta'dibi, nimepata malezi mazuri kwa Mwenyezi subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala. Na huwezi kuijua Qur'an kama hujawa na heshima, haiwezi kupamba sala kama hujawa na heshima, haziwezi kupamba amali saliha kama huna heshima yoyote. Unatusoma Qur'an usiku na mchana, qiyam al-layl usiku na mchana, amali saliha usiku na mchana, lakini kama hana heshima hajapata faida kwenye hivi vitu. Na heshima ya mwanzo kabisa tuna heshima kwa mwenyewe Mola subhanahu